Kenya oye! Si hapa ni capital ya Kenya? Wakenya wote wako hapa. Tarehe 9 mwezi wa 8 ambayo ni next week, kwa majina yake matatu tunachagua nani kama rais wa Kenya. Wacha wasikia vizuri. Wacha nione kule ya Ruto mpaka kwenye wako kule, kule ya Ruto, kule ya Ruto, kule ya Ruto. Kenya tumeamua. Sasa sisi tumekuwa kwa hii kinyang'anyiro for a long time. Na tumeteswa sana na wapinzani wetu. Wale watu wa deep state, wale watu wa system, wale watu wa state capture, wamedhurumu wenzetu, wakatuletea DCI, wakavuka wengine wetu, wakatisha wengine wetu. Lakini wakenya wamesema, na sisi viongozi tumesema ya kwamba hatupangui ngui. Na hiyo miezi yote na miaka yote tumesimama gagali tukitafuta umoja ya wakenya wote na ushindi ya wakenya na haswa mahasla. Kampeni yetu kama Kenya Kwanza na Hustler Nation imekuwa campaign ya kukuza uchumi wetu, ya kujumuisha wakenya wote, ya kujumuisha mahasla wote, ya kujenga uchumi wetu wa Kenya tukiwa pamoja. Kuanza wakulima, kwenda wanabiashara, kwenda wafanyikazi wa serikali, tujenge Kenya yote tukiwa pamoja. Nikienda kumaliza, Nairobi tupo, Kenya tupo. Sasa sikizeni, mimi nimetembea na huyu hasla, nimeenda na yeye Western, nimeenda na yeye Pwani, nimeenda na yeye Northeastern, nimeenda na yeye Kenya yote. Na mimi without a doubt I know for sure ya kwamba wakenya si ati watashagaa William Ruto ameshinda. Wakenya watashagaa na ile kura, na ile gap, na ile margin atagoga mzee wa kitendawili nayo na